Je, unajua kuwa unaweza kutajirika kupitia ufugaji wa kuku? Lakini siri kubwa ni kwamba si kila mfugaji anafanikiwa. Wengi huanza kwa matumaini makubwa, lakini baada ya miezi michache wanakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu wanakosa mbinu sahihi. Katika video hii nakufundisha mambo 5 muhimu yatakayokusaidia kutoka kwenye hatua ya kuanza hadi kuwa mfugaji mwenye mafanikio makubwa. Na jambo la 4 na la 5 ndiyo yanayowatofautisha wafugaji wa kawaida na wale wanaopata utajiri kupitia ufugaji. Hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho ili usikose siri hizi 2 muhimu. Lakini kabla hatujaanza, kama ni mara yako ya kwanza hapa, bonyeza kitufe cha subscribe na gusa alama ya kengele ili usipitwe na video zetu nyingine muhimu kuhusu ufugaji wa kuku wenye faida. Siri ya kwanza ni kuchagua aina sahihi ya kuku. Usifuge tu kwa mazoea au kwa sababu umeona wengine wanafuga. Kama unataka mayai mengi, chagua kuku wa kisasa kama Highline Brown au Bovan Brown. Kama unataka kuku wa nyama wenye soko zuri na wanaokua haraka, chagua Tambro au Saso. Wafugaji wengi wanashindwa kwa sababu hawafanyi utafiti kabla ya kuchagua aina ya kuku wanaofuga. Siri ya pili ni lishe bora. Kuku wako hawatazalisha vizuri kama hawapati chakula chenye virutubisho sahihi. Unapaswa kuhakikisha wanapata protini, wanga, madini na vitamini kwa uwiano mzuri. Unaweza kutumia chakula cha kiwandani, lakini pia unaweza kupunguza gharama kwa kutengeneza chakula chako mwenyewe kwa kutumia mahindi, mashudu, dagaa na soya. Kumbuka, chakula bora kinaamua faida yako. Siri ya 3 ni kuhakikisha kuku wako wapo katika afya bora. Magonjwa yanaweza kuua biashara yako ndani ya siku moja. Njia bora ya kujilinda ni kufanya usafi wa banda mara kwa mara, kutoa chanjo kwa wakati na kutumia dawa za asili kama aloe vera na majani ya mipera. Pia, usiweke kuku wengi kwenye nafasi ndogo. Msongamano unasababisha magonjwa kuenea kwa haraka. Siri ya 4 ni moja ya vitu vinavyowafanya wafugaji wengi washindwe: kutafuta soko kabla ya kuanza. Usifuge kwanza, halafu ndo uanze kuhangaika kutafuta wateja. Kabla hujaanza, jiulize, nani atanunua mayai yangu? Nani atanunua kuku wangu wa nyama? Tafuta mahoteli, maduka ya chakula na hata wauzaji wa jumla. Pia, jiunge na makundi ya WhatsApp ya biashara ili upate wateja wa haraka. Na sasa tunakuja kwenye siri ya 5, ambayo ndiyo inawafanya wafugaji wachache wapate utajiri kupitia kuku kupanua biashara yako. Wafugaji wa kawaida hubaki kwenye kiwango kile kile kwa miaka, lakini wanaofanikiwa wanaongeza uzalishaji kila mwaka. Usibaki na kuku wachache kila siku, panua banda lako. Ongeza idadi ya kuku, tengeneza chakula chako mwenyewe kupunguza gharama na tafuta wateja wa jumla. Ukitaka mafanikio makubwa kwenye ufugaji wa kuku, usiogope kupanua biashara yako. Hizi ndizo siri 5 za mafanikio kwenye ufugaji wa kuku. Ukizifuata, utafanikiwa zaidi ya wengi. Je, ni ipi kati ya hizi ambayo umeshawahi kutumia? Tuambie kwenye sehemu ya maoni. Na kama bado hujabonyeza subscribe, tafadhali fanya hivyo sasa na gusa alama ya kengele ili upokee video zaidi kuhusu ufugaji wa kuku na mbinu za biashara. Asante na tuonane kwenye video inayofuata.